umenisalimia. Nimekaa vizuri. Ndio nanuka vizuri, ni hug tena. Kai tena. Hii. Unakata na kasupu yake. Ni kama kataingia box. Mambo. Sasa ni wapi huku nasikia kuna hii vitu za forest? Sijui watu wanaenda kuona animals. Hujui? Si basi usimame nikupe kanangu tuongee. Sawa, good day. Kuna maringo. Tuone kama katarudi. Na nikasupu watu wangu. Hey, mwanze kubook, tuone nani ataenda na haka. Watu wangu ni kama kanarudi haka. Tusikie wenye kata sema. Tutunarudi siku hizi ya haka. Hey, mambo? Kwa? Sema, hey, kwenye merudi? Kwa nauliza nini? Ah, nilikuwa nauliza sijui inaitwa game park kama inaitwa nini, lakini nitaenda tu kutafuta. Nitoke unionyeche. Acha tu ninge kwa gari. Aha. Sawa, si ukuje basi kama uko na time. Yaani mtu anapatanga time tu akiona gari. Okay, let's see. Karibu. Thanks. Mambo? Unaitwa nani? Masi. Masi. Masi unakaa kufurahia tu. So you feel free, feel comfortable. Si nikupikie kabag? Sawa. Eh, unadina nini? Eh? Unadina nini huko? Mimi wewe na stomach tu huko. Sasa kama leo nimetoka walk hivyo. Nikipita hivi. Uko shule bado? Niko shule. Oh, hiyo ni poa. Unasomea nini? Engineering. Yeah. Uko which year? Dad. Third year? Oh, hiyo ni poa. Mimi naitwa Peter. Mimi saa hii sifanyi kazi. Tembea tu hivyo wajua sasa. My dad I think alikuwa ametuashia vitu. Sasa sisi mimi ni kutembea hivyo, naenda kuona animals. Naenda place zingine hivi. Yeah. So napenda kutembea. Napenda tu kutembea. Naona naweza naenda tu naona animals wenye ziko, alafu naenda swim hivyo. That's my life. Naishi wapi? Mimi naishi huko town. Napenda tu place kwenye kuko na security. Unaona? By the way, uko na boyfriend huko? Niko na boyfriend. Oh wow, hiyo ni poa by the way. Eh. Hii mimi sina, lakini mimi ndio natafuta. Tami wangu anifurahishi. Kwa nini? Ni mtoto tu wa shule ana pesa. Oh, mnasoma na yeye? Mtoto wa shule ana pesa. Ana pesa? Ako tu. Siku hizi hadi anakaa vibaya, ni kama alijiachanisha hivyo, havai. Ako tu hivyo. Anakaa vizuri. Nimeona, nimependa hadi viatu zako. Asante. Eh, tuseme tu ni Mungu tu. Sasa siwezi sema ni mimi. Sasa ni kama anakuboa ama ni aje? Ananiboa sana. Kwanza okay, ni msee ana pesa. Ana pesa. Sikuzi kwanza mimi nakwambia sana amejiachanisha. Kitambo alikuwa anakaa vizuri. Sikuzi hadi avai, sijui ni nini. Anakaa tu hivyo. Lakini si ati msee ati yako fiti yako na doa ama gari. Ana gari. Na pesa. Ana pesa. Hii na mimi venye natafuta kasichana haki, mimi nikipata tu kasichana so nitafurahia haki. Wazi shindo kika hivi, uko na gari na unakuwa uko na pesa. Pesa niko nazo, ni kademu tu nimekosa. Hii, sasa huku nitapata sasa? Huku zikosa. Nitapata nani sasa huku? Hata tunezanza na mimi. Naanza na mimi. Sasa okay. Sasa unasema ninaanza na wewe, ni kama naanza alafu niende kwa mwingine sasa. Hapana, hapana, basi utakaa na mimi. So okay, mimi nakaa tu venye unatakanga. Ama unapenda mtu anakaaje? Uko na kila kitu, sana sana pesa na gari na unavaa vizuri. So niko tu fiti. Uko tu fiti. Kama sasa mimi napenda mtu anajua romance nini. Hayo siwezi shindwa. Wezi
zinashindwa. Wow. See, okay, mimi napenda action sana kuliko kusema. Sasa naweza nionyesha kidogo. Nataka kusalimia vizuri. Oh, kwa mimi nisalimie. Nakaa vizuri. Nanuka vizuri, ni hug tena. Kai tena. Hii, uko poa. Tunaweza shida tu hapo. Hii na unakaa tu kwa romantic kabisa. Okay. Si unionyesha romance kidogo hapa. Hapana, mapema sana. Nataka sahi. Tukijuana kidogo. Tumejuana sasa. Si sana. Mimi niko nataka tu sahi. Hapana. Labda tukishaenda tafute hiyo reserve unataka after. Oh, so tunaweza enda tu kwa hiyo hoteli. Kwa hiyo hoteli. So uko na time sasa? Niko na time. Haina shida. Kama uko na time tutaenda. I think si tutaenda tukitafuta ama unaijua vizuri? Tunaenda tukitafuta, sijui kwa wapi. Ujui vizuri. Lakini kwa tu around. Unakaa tu karembo, alafu unaongea vizuri. Santi. Unakaa sexy. So tukienda huko utanisumbua? Siwezi kusumbua. Unakaa tu poa. I like your nails, can I see? Siko poa. Nani ukumaintain hivi ama ni yeye ama ni wewe? Ni wewe. Nilikuwa kumwambia nataka pesa za kucha hana. Akanibosa kabisa. Sasa mimi nitakuwa nikikomment. Mimi nataka tu kumaintain wewe tu juu unakaa tu sawa. Yes, so tutaenda hivyo. Okay, sasa tuseme wewe umeishi tu kutamani mtu wako anakaa tu mimi. Na wewe umemwacha kabisa sasa. Nimemwacha sasa. Ulikuwa by the way umenipa namba yako? Hapana. Sasa niandikie hapa. Lakini ku save ni mimi ta save ndio ni ku save yenye nataka. Hai sawa. Bunny. Kuna mtu ananipigia. So mimi ta ku save baby G. Save ka baby G. Na weke emoji. Emoji kala aka. Kala. Sawa. Sasa mimi nisitafuta tena. Okay, lakini bado okay, mimi sahi kuongea ukweli natafuta wife material mwenye mtu hata nisumbua. Unaona? So wewe ni wife material? Mimi ni wife material, siwezi kusumbua. Unajua kupika na nini nini? Kila kitu. Lakini sasa kitu yenye inanipea stress hata tukienda huko ni vile umenipitanisha hapa. Alafu sasa ukarudi juu umeona gari. Hapana. Sasa sisi tukienda huko alafu tukute gari zinakaa kubwa kubwa hivyo. Si utanitupa uende tu uingie kwa hizo? Hapana. Nilikupita nilikuwa kwa simu. Sasa nikuona vizuri. Unajua sasa mimi bado mimi si mjinga hivyo bado naona. Naona venye unanipicha nicho utaki stories zangu nini hata kunipea sikio usikie nini nasema. Nilikuwa busy kidogo. Mimi naona wewe kama ni gold digger. Sio ni kama yani wife material. Gold digger nini? Sasa mtu asitembee na simu akitaka. Okay, mimi sisemi usitembee na simu nini nini. Ni vile tu umenipitanisha hapa. Hapana, nilikuwa tu. Okay, hatutaagiu sana. Wewe sasa utatoka tu uende. Unanifukuza yani? Nalishaingia hadi kwa gari. Utaenda tu. Hivyo tu umefungua umeingia. Kutoka sini hivyo tu. Kuenda huko hadi huko unakaa vizuri. Sawa, kumbuke mavitu zako. Zilete tu unakaa vizuri. Sawa. Ndio nataka. Hata ukai pesa. Unakaa nini? Sijui. Nitakukoni kuambie vile wewe unakaa. Niambie. Watu wangu. Kastana ni karembo lakini. Anakaa tu ka sweet. Anyway. Bado nika gold digger. Kumbuke kusubscribe. Kuchea, boom, tuende kazi ingine. Kwani, kwa nini?